بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. tunaendelea tena na kitabu chetu cha قصص النبيين للأطفال. ni kitabu kilichotungwa na Sheikh An-Nadawi رحمه الله. نعم، leo tutaona أحسن القصص، كيسا كيزوري. أحسن كيسا كيزوري يعني، أو تسمى أحسن القصص يعني بس كيسا كيزوري كوليكو بيسا بنجينة بيوت. أحسن القصص. نعم، سمي أكوانزا نسمى رؤيا ajibatun. Ru'ya ajibatun yani ndoto ya ajabu. Anasema kana Yusufu, alikuwa Yusufu waladan saghira, mtoto mdogo. Wakana lahu, na alikuwa naye yeye ahada ashara, 11 akhan, ndugu. Wakana Yusufu, na alikuwa Yusufu ghulaman jamila, kijana mzuri. Ghulaman ni kijana mdogo. Na wakana Yusufu, na alikuwa Yusuf ghulaman dhakia, alikuwa ni mtoto kijana mwenye akili, mwenye yani dhakian, yani mwenye intelligent. Wakana abuhu, na alikuwa baba yake Yaqubu, Yaqubu alayhi salam, yuhibbuhu, anampenda, akthara min jamii ikhwatihi, alikuwa anampenda zaidi kuliko ndugu zake wengine. Na jamii ikhwatihi, ndugu zake wote wengine, yeye alikuwa anampenda sana, akthara sana kuliko wote. Anasema dhata laila, usiku mmoja, raa, aliona Yusufu, Yusufu ru'ya ajiba, aliona ndoto ajib ya ajabu. Raa, aliona ahada ashara, 11 kaukaban nyota. Wa raa, na aliona shamsa jua, wal qamara, na mwezi. Kullu yote, yasjudu lahu, linamsujudia yeye. Na taajaba Yusuf, akapata ajabu Yusufu asaghiru, Yusufu mdogo. Kathira, alipata ajabu sana. Wama fahima, na kufahamu, hadhihi ru'ya, hindoto. Kaifa tasjudu, vipi tasjudu, alkawakib, vipi vinasujudu alkawakib, washamsu, na shamsu bimaana jua, walqamaru, na mwezi. Lirajulin, linamsujudia mtu. Dhahaba Yusufu assaghir, akaenda Yusufu assaghir, ila abihi, kwa baba yake Yaqub, ila abihi Yaquba, kwa baba yake Yaqub. Wahaka, na akamsimulia lahu yeye, hadhihi ru'ya alajiba, hii ndoto ya ajabu. Naam. Qala, akasema, ya abati, e baba yangu, inni, hakika mimi, raaitu, nimeona, ahada ashara, 11 kaukaba nyota, washamsa walqamara, najua najua na mwezi. Raaituhu, raaituhum, nimeziona, li sajidin, zikinisujudia mimi, yani li mimi, sajidin, zikinisujudia. Na wakana abuhu, na alikuwa baba yake Yaqub, Yaqub alikuwa nabiyan, alikuwa nabii alayhi salam. Fariha Yaqub, alifurahi Yaqub, bihadhihi ru'ya kathira, kutokana bihadhi, alifurahia hii ndoto, hadhihi ru'ya, hii ndoto kathira sana. Waqala, na akasema, barakallahu laka, akubariki Allah wewe, ya Yusuf, ya Yusuf, fasayakunu,
itakuwa laka kwako wewe, sha'anu itakuwa sha'anu. Na sha'anu ni kitu, yani neta ni kitu kizuri, sha'anu yani. Na anasema hadhihi ruya, hii ndoto, bisharatun ni bishara, biilmi bishara ya ilmu, bushura bishara ni bishara ya ilmi, biilmi wa nubuwa na unabii. Na waqad an'ama Allahu, na kwa hakika amemneemesha Mwenyezi Mungu, ala jaddika, amemneemesha nani? Babu yako, jaddika yani Ibrahim, babu yako bi maana Ishaqa, Ishaqa naam alayhi salam. Waqad an'ama Allahu, na kwa hakika amemneemesha Allah subhanahu wa ta'ala, ala jaddika, babu yako Ibrahim, Ibrahim alayhi salam. Wa innahu, na kwa hakika hiyo, yun'imu alayka, inaneemeshwa kwako, wa yun'imu, na inaneemeshwa ala ali Yaqubu, kwa watu wa Yaqubu. Wa kana Yaqubu, na alikuwa Yaqubu sheikhan kabira, shehe mkubwa, mzee manake. Wa kana yaarifu, na alikuwa anajua, tabaia, tabia, yani tabia bimaana, yani tabia tuseme, au ya tabia, tabai au nature, annasi ya watu, alikuwa anajua. Na wakana yaarifu, na alikuwa anajua, kaifa yaghlibu ash-shaytan, jinsi anavyoshinda shaitani. Na yani kumshinda binadamu bimaana. Wakaifa yalabu ash-shaytanu, na vipi anamchezea sheitani, au anacheza sheitani, au anamchezea sheitani bil insani, anamchezea binadamu. Na faqala, akasema, ya waladi, ewe mwanangu, la tukhbir, usisimulie, bihadhihi ruya, indoto, ahadan, mtu yoyote, min ikhwatika, kwa ndugu zako, fa innahum, hakika wao, yahsudunaka, watakuhusudu, wayakununa laka aduwa, watakuwa kwako wewe aduwa, ni adui. Na tuishie hapo, tutaendelea na sehemu ya pili katika kisa hiki cha Ahsanul Qasas. Na nadhani mtakuwa mmefaidika. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.